Ama kweli, huu ni unyama. Inashangaza kuona binadamu kugeuka malighafi kwa faida ya watu wachache. Watu wasio na huruma. Watu wasio na chembe hata ya utu ndani ya moyo. Hakika inastaajabisha na kusikitisha kuona wanawake na watoto wanapoteza maisha. Amani imepotea kwa wanakijiji. Hofu na mashaka imetanda ndani. Jambo la kawaida kwa sababu Mungu ameniumba kwa mtu. Sawa. Jifunze mtakatifu ndio huyu ndio shababu hiyo. Na mimi nashukuru sana ndugu yangu Mpongo kwa sababu ningesema mimi asingenisikia. Amokeni. Amsikia mzee wako alivyosema. Nikaze mwanawe. Ndio kiume. Sisi wanaume tumekuwa na matatizo. Na dawa ya tatizo kujikabili sio. Hiyo ni kazi ya Mungu bwana. Haina makosa. Najua unaumia sana na inakuuma sana katika moyo wako. Lakini yote mipango ya Mungu mwanangu. Usitoshe angalia na hali yako mamangu, eh? Utalie mpaka lini? Ni kazi. Sawa. Lakini hamna jinsi. Pole sana. Shangazi, mpango wa Mungu shangazi. Tupia sana ndio. Mpango wa Mungu shangazi. Rafiki yangu Mbukile. Usijione kwa maneno ya kwanza. Wapo wengi sana ambao wamefika. Ila kinachotokea ni kujikaza. Basi. Huo sio nafasi. Japo watu msiba huu wamekuachia. Maana kwa kuachia lakini wewe unaona sasa mimi ndio hakikisha hii swala hili. Sawa. Wamemwachia. Wametuachia msiba huu. Na mimi naamini kila nilichukua na kile kilichokuwa na mwanzo iko sipa na mwisho. Na mwisho wake wewe nitakusimamia nataka nitakufanya kwa kweli mwisho wake. Najua Mungu bwana. Bwana Mungu. Naweza mtu kalima sana. Kwa na ukalima kidogo unapata kitu. Nimeanza sasa na wangu. Sababu kunichezea tabia zangu. Sasa Mungu kaingilia kati. Asiye ni kazi ya Mungu haina makosa. Oh. Kwenye kiti huyo.
Karibu bwana mwenyekiti. Karibu bwana. Wana nafikiri kabla hujaongea sana. Nasi mtu kutuwa na jambo na wazee kama hivi zuri na mchini mradi kishafika hapa mbele usinifiche mimi simuelewe nitatumizana bwana makasema msiba inakuwa kama katususia vile sio kama kasusa usibukweli bwana unakula pinda pinda ni nyocha bwana baba mbokile vipi bwana nisikilize yule binadamu na kama yule binadamu msikilize mtu tunapozungumza tumsikilie na yeye kaka ana matatizo ya mimi sikuwa kama ni kumla kumla mtu msiba jamani tutapata matatizo bure kwanza tuone tujue ni poje sitaki kitu kimeharibika usitoke usitaki kutengeneza jambo baya kwa watu jambo baya baya usilembelembe ndio lifo bwana mimi sio kama nalemba je tumemuona au tunamlaumu bwana mwao ndio faraka yeye faraka tunapiga kelele kula Kwa bwana kuficha jambo kwenye moyo wangu msiwezi. Mimi nanyoosha. Ndio maana bwana unajua mwenye. Huyu bwana muhogo mimi nikiwa na langu mbona mwambie naogopa. Hivi sana kuzungumza pamoja na mwenye kitu. Mimi mwenye kitu. Sasa napongea jambo unaonyesha nyao. Kwa nini usaidie? Nasema nasema kwa sababu mimi nimekwenda kusema. Sio kwa kitu. Hapo hapo ni sheria na mimi ndio nasemaje. Kwa sababu mahakamani wapi mimi niko tayari. Sio kwa kitu bwana. Unamwona? Mimi naogopa kitu. Wewe unamlea unamfanya sojo kama wewe unamlea makisini nani? Wewe unamlea. Sasa kwani bwana muhogo kuhusu swala wewe una mawazo gani? Mazo yangu mimi mimi kama mimi ndio ningekuwa ndio mimi hata kinikiwa napanga naenda na msiekelea kwa mbali sasa namchukulia ndio nichukulie bwana mimi niko tayari hapana hukuna kufika mbali jamani tunakofika kumbuka unaongea na mwenyekiti ndio mwenyekiti naomba uwezi kuongea unapotaka wewe sheria kuua ni nyingine nasemaje ushahidi upo mimi niko tayari kwa kokote kwenda kusema niko tayari mimi bwana mimi kuchafuta vitu siwezi mambo ya kupa sinali haya sasa msikilize msikilize mambo naomba mnielewe ili swala mimi ndio mwenye kitu. Tukazungumza hapa tusizungumze mtu anachukua sheria mkononi mwake. Kwa sababu panga ni sheria mkononi mwako. Sasa huyu anaanza. Na yeye alipoua. Kama una sheria, unaona? Tufanye hii swala kama ilivyokuisha. Tumekuja huku tuongee, tuelewane. Lakini mtaani sasa tumesikia huko hili swala tukifanye kisha tutalikalia kikao. Kitu kidogo kisimi kubwa mzima tunaondoa hayo kitu kidogo. Bwana Mungu si amekuisha. Sasa mimi nasemaje? Na hili swala kwa kweli situkubali. Lazima tukae kikao badala ifikie hapa. Lazima tukae kikao. Nizungumze. Mimi nitakae na yuko kwenye kikao pale pale makisina tu mimi nasema vile vile. Ukisekana usaidi. Kabla ndani. Mimi na sogopi. Sogopi. Ndio mimi. Ah mimi kitu. Eh yani. Yani. Mwogo mwogo. Basi bwana. Yangu. Haya, sasa nimekusha kuruhusu. Sasa yameisha huko kwanza. Ah. Mwogo bwana na tabu. Ah. Ah, sema basi ni Mimi nachona mzee wangu sasa hivi na dunia imebadilika. Dunia haijabadilika. Dunia? Dunia haibadiliki. Watu tu ndo wanabadilika, tumeongea kwa sababu. Sasa hivi safi. Sasa hivi. Unaona bwana? Dunia haijabadilika, watu ndo wanabadilika. Kwa mfano sasa hivi watu hawataki kujitolea mashamba ya ushirika hamna. Unajua sababu yake? Bado sijajua. Sababu yake ni kwamba watu wanajaribu kufanya ushirika na kujitolea. Lakini yule anemfanyia vitu vile anatukuza yetu wote. Sasa hii kweli hata. Unajua rafiki yangu Mbukiri kwa nyakati wakati mwingine ukifikia unaweza kuona kama vile mchezo wa kuigiza, lakini ni kweli. Kwa kweli ni jambo lilikolisha sawa hiyo. Yaani zamani ndio ilikuwa. Kwa sasa watu wanacheza sana. Tena mimi kwa nini? Ni swala la
swala linatatiza mpango wa macho. Japo hili kwa chukua kati mungu, lakini na sisi lazima tufanye kitu sio kikwazo. Sababu leo ni kesho. Lakini unajua mambo kile maneno yake na mtumba babu wake ni ya kweli. Ambukio sio mjinga, lazima kutakuwa na kitu hapo mbele yake. Ndio. Hilo sasa hivi naanza kujiamini. Jamani wazee wenzangu, nafikiri kitu tulileta hapa mnakijua. Ila kwa hii tofauti ya kutokuwepo kijana wetu huyu Ambokile, hii siwashangaze sana. Yupo bwana Mwogo Mchungu hapa, yeye ataelezea vizuri. Bwana Mwogo, karibu. Ukweli ulivyo ni kwamba tumeona bwana Ambokile si busara kuwepo kwenye kikao hichi kutokana na hii tatizo lililotokea. Ana hasira sana na angeweza hata kusababisha matatizo hapa kwenye kikao hichi, kwa sababu moja kwa moja yeye gia yake anamtumbu bwana Mwakisele, baba mkwe wake, ndiye anayefanya matukio haya. Kwa hiyo ingekuwa tabu. Kwa hiyo tumeona kwa busara tu bora afadhali asiwepo. Jamani, mimi nimekaa naye hai, nimeongea naye kwa kina sana, lakini alichonieleza ni kwamba yule kijana wangu alikwenda kwa mganga, na alikwenda kwa mganga kwa sababu ya mashaka kifo cha mwanawe wa kwanza. Sasa alichoelezwa kwa mganga, akaelezwa kwamba yeye baba mke wake ni mchawi, na imefikia zamu ya kutoa kafara kwa wachawi wengine. Naam, bila bado nzungumze kitu kimoja. Mimi nasema toka nimezaliwa mpaka nafikia umri huu wa utu uzima, hata siku moja sijawahi kujihusisha na masuala ya ushirikina wala kuwa nayo karibu. Sasa leo ili swali nisikaza kuniambia eti mimi ninaohusika na vitu vya kitu. Mwenye kitu nasema na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sijawahi kujihusisha na ushirikina na wala sijawahi mimi kwa uwezo wangu. Waswahili wanasema bwana alisemwalo lipo na kama alipo ni njiani. Na wale walio tuwa msamo wale sio ingawa wajinga wale. Mchawi hawezi kukubali bwana. Mchawi mchawi tu. Ndio anatumalizia watu. Wewe mchawi bwana. Wewe mchawi bwana wewe. Wewe mchawi tukao hata wajukuja. Nenda sasa. Wewe mchawi. Ah. Sipomba basi. Samani bwana. Naomba kati bwana mwanisi. Ah, chini kapa. Bwana Mwoko. Na mimi niongee jamani. Mwiki. Hamuja yule kijana wangu ndio anahusika. Na mimi ndio baba yake. Na huyu bwana ndio mwingine mwenzangu. Anahusika pia. Unaona? Swala hili. Bwana. Kika kikao mwanalita. Mimi kitu naendelea. Swala hili ninalo kidogo kidogo kwa sababu halina ukweli. Tukienda nalo haraka haraka mwenye kijiji. Ninaweza nikalima haki. Unajua mwenyekiti, mimi nimegundua kitu kimoja ndani ya kikao hiki. Kuna watu wengine hawapendi wenzao waishi maisha mazuri, hawa wanataka kila siku waishi maisha ya wasiwasi. Unaona, maisha sio leweka. Umeelewa bwana? Sasa mimi ninachosema kitu kimoja, sheria iko hapa duniani, hata kaka yako mbinguni popote niko tayari mimi kwenda. Mwenyekiti, ya sasa waniambie Sasa unalipeleka mbele, mbwana sio, wewe utafanya nini?
Sielewa? Eh? Kwa hiyo kama ulivyosema, ushahidi wa kina. Usipate ushahidi wa kina, unatia mtu hatia. Unakana na hatia. Kwa nini? Anaufika. Sheria inachukua mkondo wake. Sheria inachukua mkondo wake, anachukua hatia. Usirumbane hapa. Kama hana matatizo itakuwaje? I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Sielewe kwa nini wajukuu zangu wanapotea katika mtandao. Sielewe. Na mimi toka nimezaliwa sijui. Na kama mimi nilikuwa mchawi dada, ina maana hata wakina mayaza sikuwepo. Sikuwepo wapi kaka yangu? Kwa mimi sina ninachokijua, sina ninachokijua. Na sielewi ni kwa nini mambo kama haya yanatokea. Hivi sasa hivi ni moyo wangu jinsi ulivyo. Sioni hata la kuishi duniani. Kwa sababu kama kweli mimi ndio nilikuwa nimetenda mambo hayo, sura yangu niona ilikuwa hapa katika sura ya kimafia. Wenyewe wanasema kwamba sura kavu. Ningeangalia kwa sura ya kimafia. Unajua mtu yeyote ambaye ana mambo mabaya anaonekana kwenye macho yake na uso wake. Inaniuma sana bwana. Kwa kweli hata mimi na maana sasa shangazi yangu, wana moyo wa imani na baba yako. Tangu kuzaliwa kwangu mpaka kufikia utu uzima huu, sijapata kusikia kwa baba yangu ana imani za kishi. Eh? Na laiti angekuwa ni mchawi baba yako, leo huo singekuwepo. Damu nzito kuliko maji, huyu hawezi kufanya kitu chochote. Dada, hizi ni njama tu za watu kutaka kunigombanisha mimi, mtoto wangu, mkwe wangu na jamii yote inayotuzunguka. Hata mimi nimeona kuna watu wanaofanya. Haiwezekani mwanangu, haiwezekani. Sasa katika watu wasiokuwa na raha, mwanangu mimi namba moja. Na mimi nasemaje mwanangu? Unalia. Kumlilia mjukuu, mtoto wako. Mama hata mimi unalia. Sioni hata haja mimi kushikiliana sasa. Yaani hata mimi kaka unafikiri nalisikia raha? Sioni haja kushikiliana mwanangu. Sawa mama. Mimi namwachia Mungu. Namwachia Mungu. Kwa sababu hakuna hakuna atakaye. Hapo mwanangu ndio umezungumza neno. Sawa sawa. Matatizo yako yote haya yanatokea kutoka Mungu. Kweli kilichokizali kinaonekana. Itaonekana. Kwani jua ndio. Kwani koroboi hazipo. Itaonekana tu. Usilie shangazi yangu. Kulia sio suluhisho. Usilie shangazi yangu. Hey. Yatakwisha. Ambokile. Kwa haya nitakayafanya. Mwanangu, naomba uyasikilize, uyaelewe na uyafuatilie kwa makini. Najua inauma, lakini sasa maumivu hayakwepeki. Na ukiangalia maumivu kwa mwanamume na jinsia yake, lazima kila mwanamume niyafumilie. Na ukiangalia maswala yenyewe, hivi sasa amefika kwenye uongozi. Kwa uongozi, mimi naamini kabisa atakuwa sawa tu. Atakuwa sawa sawa.
inachotakiwa kwa kipindi hiki kigumu. Uwe mvumilivu. Ustahimili. Uwe na mawasiliano na mkweo kama kawaida tu. Usionyeshe chuki yoyote kwa mkweo wako. Kwani mwanangu, kila kitu kinapanga na Mwenyezi Mungu. Nestosha hali ya mwanzo unaiona. Kwa hiyo mwanangu, ndivyo kabisa. Na haitakiwi wewe uwe na kinyongo. Usionyeshe kinyongo kabisa. Eh? Utamwekaje mtu watu atakuwa na raha gani? Usiwe na kinyongo. Kinachotakiwa wewe uwe mvumilivu. Udharau yote yaliyopita. Na ukiendelea kuwa na kinyongo ina maana baba yako atakuwa na wakati mgumu. Sawa sawa mtu wangu. Hilo nalo inachotakiwa mwanangu uwe mvumilivu. Na unajua bwana, kuna hawa waganga. Waganga wapo kwa maslahi yao. Ukiwafuatafuata sana waganga, basi itakuwa mambo mabaya kwako. Kinachotakiwa uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Hivi Mungu amekupaje ashinde haya mengine? Mwanangu, midomo hii tuliyopewa hii inafanya kazi kuliko uwezo wake. Inafanya kazi nyingi sana. Na midomo hii hii baadaye huleta matatizo mengi sana. Na baadaye hapo hutengeneza sumu kasambaa ikawafikia watu ambao hawahusiki. Umesikia mwanangu? Usiku baba kuwa makini. Sawa. Mimi nasikia. Sawa. Na siku zote baba asubuhi anasema. Karibu ngio kwa nini najua wala. Na atakuwa anachangulia kwa hiyo. Kwa msimu huo mimi nakuona na yeye kusema. Mimi na niseme kuanzia sasa kwa msimu. Sawa sawa kabisa. Ndiyo maana mimi wewe nakuita jembe. Nasikia? Ili jembe. Mimi mara nyingine kabisa maneno kama hayo nafanyika na kama nipata. Eh? Nimepata kifaa. Sawa sawa kabisa. Mzee mwenzangu. Wewe ni rafiki yangu. Wa karibu sana na mimi. Tena istoshe watoto wametuongezea ulimu. Tumekuwa ndugu hivi sasa. Na kama unavyotambua mtoto wangu mimi, na wewe ni mtoto wako vile vile sana. Bana ujio huu wako. Ujio huu wako ni ujio. Kwa niaba ya mwanangu. Kwa yote yaliyotokea. Kama unavyofahamu ndugu yangu, watoto wa siku hizi upeo wao mdogo sana. Malezi tunaolea tupasukizi tofauti kabisa na sisi. Sisi bwana malezi tupata upeo wetu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nikuja kwa mtoto wangu. Nimekuja kukuomba msamahani. Msamahani sana kwa yote. Mbazi mwazamu. Labda nikuwa mekitu kimoja kwa. Mimi naomba usiwe na wasiwasi. Kwanza kabisa nasema na mshukuru na nimefurahi kwa ujio wako. Najua siku zote muungwana huwa analijua kwa sababu. Na siku zote kumuomba radhi kukosea sikukupa au kwa unyonge. Ni kutafuta ule ukaribu na ule binadamu. Sawa sawa. Mzee mwenzangu, mimi nimeipokea hiyo maombi yako ya siku saba. Na mimi nasema sina wasiwasi wala sina lolote. Mimi nasema mzee mwenzangu nimekusamehe. Na wala sina kinyongo juu yako. Isipokuwa mzee mwenzangu, huyu mkwe wangu yambo kile huyu. Mimi nasema kwamba huyu si amri yake. Umeelewa? Ni hawa waganga hawa wenye tamaa ya kupata pesa ndio wanaoharibu vijana wetu kama ambo kile. Na ndio maana wanatangaza pesa waganga ili waweze kupata pesa waendeshe maisha yao na watoto wao. Wewe fikiria,
kwa mganga mzima zapata siku moja ulishawahi kuona kuna agizo samaki au kuna agizo bamia nene au kuna agizo dagaa bali sikutote ku nazi mchele kitu gani kila kitu ili mada afate kula ya kiasi na hawa hawa waganga ndio wengine sio waamini wapo waaminifu wapo ambao sio waamini. Na ndio maana utasikia ana akiona vipi anakutigia mashati magumu. Si inaenda kachukua mvizi na nataka mtukufu katikati ya mahali wajue katikati ya mahali sisi kipande cha nyota kile kito kuka juu ukilete hapa umlete simba mzima mzima nani ataweza mabaya. Ukimwambia mimi siwezi basi akwambia ha eti kesi kwa mimi nitaweza. Toka lini mzee mwenzako kipande cha nyota kwa kinadodoma kwa mimi chini yako atakipata wapi? Sasa mimi nachosema mzee mwenzangu hilo sio tatizo. Nasema leo tu nyoku unajua sisi wazazi siku zote mtukufu sisi ni nyenye unapokuwa umezaa kubali kupanwa kubali kuonekana mjinga au mbavu unapokuwa hasa wa kike hasa wa ndio pamoja sawa sawa sisi tukapo kubwa ni jalala kubali ni jalala sio hivi tu kwenye mavi ya watoto sio yani takataka sote kwenye jalala sisi ni majalala mimi na wewe hilo sitesha kazi haya bwana basi ni yake ndio asante mkae salama mimi nashukuru sana asante bwana haya haya bwana haya Nadhania yako ndio sasa wangu kwa hatua hiyo ya sasa hivi tutaweza kufanya kazi nyingine yoyote maana mke wangu kuna kufanya kazi yoyote wewe kwa ujumbe wako Mayasa mimi sipo kugusa hichi kuna kufanya nini watu kama ya subscribe mama utaibeba sababu ni kwambia najua wewe ukwambishi nimekuelewa mwa sio nielewa pe au unaweza kuelewa hata alafu jitu nikumbuka sana nataka nenda nyumbani nimekumbuka sana babako sio. Ah, chao. Nenda. Peleka. Ana usiseme tu kwamba kesho nataka kwenda. Maana huwezi kujua kama kesho tutafika au hapana. Sasa nina hiyo hali yako. Basi. Ndio zake nitakupeleka. Hilo tu halina shida. Sasa nikumbuke. Ni zile betri zipo zipo. Kumbushe. Maxele, muda umefika. Sijapeleka yale mambo. Ndio. Nimeona bora nije nikufuate ili tupate kuongea. Maana mtaalamu wangu kaniambia nipeleke vile viungo vya binadamu. Ah, ni kweli mama tarehe zimefika kama alivyosema. Lakini hapa katikati kusema kweli mambo kidogo hayakuwa mazuri kwa sababu nilikuwa na malumbano kidogo na wakwe zangu. Kwa hiyo ndo maana haya tukiatekeleza lakini nadhani nipe muda kidogo ili tuweze kuyafuatia. Malumbano gani haya? Yalojitokeza. Ah, yalikuwa tu ni malumbano ya kawaida tu ya kifamilia. Ah, lakini nadhani kesho nitakwenda nitamfuata yule bwana. Tuongea hayo mambo. Nadhani tukila kitu kitakwenda vizuri. Hakuna kitu kitakachoharibika. Ni vizuri mkafanya hima. Maana siku zinaenda na mambo yanaendelea vibaya. Na wazee wanahitaji msaada wangu. Ah, labda nikwambie kitu kwamba ni kweli ni muhimu na mimi nafahamu kabisa umuhimu wake.
ila unajua kila kitu kinakuwa na siku zake. Umeelewa? Sasa hili usichukulie kama ni kosa kwetu sisi. Mimi naomba tuendelee kuvumilia lakini jambo litakaa tu vizuri. Wala usihofu. Najua penye mtu mzima anafariki kitu. Okay. Hamna tatizo. Eh? Ya. Hamna tatizo. Nashukuru sana. Sawa. Basi kama hivyo. Mayasa. Mayasa. Yani bwana tu tufanye ndani ndio wote lakini bwana namaliza kufanya sio kuvola basi ndio mazaabu au da bwana Sasa umebaki ugomvi mimi. Nani atawaje? Mmoja bado. Unajua mtu mwingine anasema kwamba hivi. Unajua. Ni wote wanajua.
Kwanza tunafurahi sana kwa kuleta kiumbe kama hiki. Mtakapokuwa mna matatizo muda wote, tunaomba muwasiliane na sisi wazee tutatatua. Lakini mimi nachoomba mumlee kiutu uzima jamani, msimlee kitoto sawa? Sawa. Msimlee kiutoto sawa? Bana mumlee, msimlee kiutoto jamani. Mleeni kiutu uzima. Nadhani mwanangu mwana. Sasa mimi ninamaliza. Naam. Yeye mmegombea? Mimi imani bwana. Ndugu yangu mtoto. Mimi ndio tao. Sasa mimi nasema tumemaliza. Kwa hiyo jamani, baada ya dua dua mzee mwangu piga dua bwana. Wewe mwenye kitu wewe bwana Maxel. Mimi nafikiri tumefikia mwisho, tumemaliza hii. Sasa tusibaki hapa. Tuombe dua. Bwana msifu. Hapa na mimi nishatoa ruhusa. Sasa baada ya dua hao jamani tunafikia. Twende bwana. Tumeandaa na viandaa. Twende bwana. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم آمين. Mwenyezi Mungu ibariki ndoa ya watoto hawa. Amin. Uwakuzie mtoto wao. Amin. Uwajalie heri ya Rabbil Alamin. Amin. Uwaongezee riziki. Amin. Uwaondolee maradhi ya kila aina. Amin. Na sisi tulokuwa hapa tujalie heri. Amin. Mwenyezi Mungu tuondolee magonjwa makubwa na madogo. Amin. Mwenyezi Mungu tupe riziki sisi wote tulokuwa hapa. Amin. Mwenyezi Mungu tunaombea maufi na wazazi wetu waliofariki dunia. Amin. Uwaondolee adhabu ya kaburi. Amin. Ya akhera. Amin. Kwa maiti. Amin. Uwanusuru na moto wa Jahannam. Amin. Na Rabbil Alamin. Tunakutegemea wewe Mwenyezi Mungu. Amin. Maisha yetu yako mikononi mwako. Amin. Wasallallahu alayhi wa sallam. Muhammad wa ali وسلم Kali. Sasa ni kanga tena nisha mwaidi kule baba na kweli. Sasa. Sieli mwangu. Unajua sipendi kuzi. Mtawai. Soka kae huko mjanja. Hapana, nitawai. Nitawai mwangu. Badai.
Baba ni mjambo. Baba, nyumbani sisi wasima. Na huyo mjukuu wangu anajisikia. Lakini nasikia mwenzangu anaendelea huko. Mimi sasa nataka nipigishe ni. Hata ni wapi mwenzangu? Kwa hilo sana, kwa hivyo kwa sama mama nyewe ya kipato kwa mimi kwa hivyo kwa hivyo so mbuli mimi ni mbuli salama kwa hivyo salama mama mama kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo na mimi mbuli Masa mwanangu. Asa huyu mtoto amefanana kabisa na baba yake. Sisi katika ukoo wetu hakuna kama mmoja anachukua. Na mimi niko mbele. Sina vizuri. Ni vizuri kaka yangu. Hakutaka kuwapa watu shida kabisa ya utulivu. Maana kuna binadamu hapa duniani. Wako mahodari kule kwa kuchukua watu wenzao. Na kwenda kutoa maoni yao. Mara wao kuna na shida fulani. Mara na fulani hapa. Na mwakomesha. Unasikia mama? Kwa sababu mawifu wa Tanzania hapa hawakawi kusema oh, mara kaka, nikalisho kalisho nye maharamu kuna nini? Lakini hapa hapa mmepiga bawa ona kitu gani? Hapo Tunajua shangazi yako anaongea sana utafika ikawa ulimpiga debe.